imegharimu neema ya Mungu kutembea pamoja nasi. Because as I have supported the man of God, Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja, nakumbuka hata alikuwa analinganisha maisha yangu na vile Elisha alikuwa anatembea na mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Na wakati alikuwa anatembea naye, angevunjwa moyo, angeambiwa ya kwamba hii sio njia. Wewe huyu mtu wako anaenda kutwaliwa, labda unaenda ukose kile ulikuwa unataka. I have other voices. Bwana asifiwe sana. But I say to myself, sio vile ambavyo wanasema ndivyo nilivyo, lakini vile Mungu anavyosema. Niliangalia tu nikijua hapa kuna kitu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ama hapa hakuna kitu. Wewe kama hujaona kitu, mimi nimeona. Bwana asifiwe sana. Nimeona Mungu akinibariki. Nimeona Mungu akiinua maisha yangu. Sometimes nikawa chini, sometimes nikawa hali ambayo hata mimi mwenyewe kujitoa ni shida. But I confide in the man of God. I want to say, Reverend Timothy, God bless you so much. Amen. Bwana asifiwe sifa. And for all those who have supported me na mkakubaliana nami kufanya kazi ya Mungu, I want to say, may God remember you. Amen. May the book of remembrance be open for you. Amen. May God inhabit in your praises in Jesus' name. Whatever you pray, chochote uombacho mbele za Mungu, may God be there to listen. Akasikize maombi yako na kuyajibu katika jina la Yesu. Though, kunao maybe I mistakenly nalikosea. Kati mungi, you do mistake. Na mtu anaumia moyo, anasikia pastor au kufanya vizuri hapa. Please, in my bottom of my heart, I ask for your forgiveness. Do you forgive me? Mmenisame? Oh, mmesikia watu watatu. Sijika mwengine. Labda ni vile sikuwakosea, lakini nimeshukuru kwa msamaha wenu. At least I can serve God. Bwana asifiwe sifa. Maana katika safari hii tunaenda safari ambayo tunahitaji wewe na mimi tukuwe tumeshikana mikono tukapata kufanya kazi ya Mungu. I need your support, you need my support. Ya kwamba sitakuwa pale nione unahitaji jambo na niseme mimi hata wewe hukunisamehea, siko pale. But I forgive you even if maana labda kuna ambao walionikwaza. I forgive you very much. Na nasema Bwana Mungu atubariki, maana Mungu anabariki mahali palipo na amani. Bwana asifiwe sifa. Ninapoingia katika maandiko siku ya leo, covenant keeping God. Covenant keeping God. Mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, covenant keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Let us sing, covenant keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa na tafakari ambapo agano la Mungu linasimama, wape Mungu, wakati tulianza huduma ni agano tulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipoanza utumishi na tukaokoka ni agano tulifanya. Na because of a covenant, maisha yetu ayenda kuwa vile tena. Kuna mambo ambayo ilikuwa tunang'ang'ana nayo, lakini Bwana akachukua hatamu ili akatusaidie. Na katika this covenant, Bwana Mungu anasema ya kwamba he is a covenant keeping God. The Bible says, wakati moja alinena na Abrahamu na akamwambia Abrahamu, nitakufanya baba wa mataifa.
Wakati alipomwambia vile, Abrahamu akuwa na uzao. Na mimi yeye nafikiri nasema ya kwamba yeye hakuwa hata na Isaka, hakuwa na tarajia. Miaka yake ilikuwa imesonga, halikuwa na angalia, anauliza uzao utatoka wapi. Nipo akaletewa musari, akaongeza uzao wa kwanza ambao uliletwa na Hagai. Na mimi nasema ya kwamba Hagai akapata Ishmaeli, lakini bado mimi nasema ya kwamba Mungu wa agano alisimama akamwambia, this is not the child ambaye ni wa agano. Wapendwa, watu wameishi na wazao sio wa agano, but today in the name of Jesus, you are a child of the covenant. You are a child. Jehovah has made a covenant with you. Ili ukapata kufikia to higher grounds. Sema amen. Hallelujah. Covenant keeping God. He said unto Jehovah, unto Abraham, ya kwamba enena mpaka mahali nitakupatia, enena mpaka mahali ambapo nitakuonyesha, hapo ndipo utajenga madhabahu, na hapo ndipo utanitumikia, na hapo ndipo uzao wako, all your generation shall inherit that praise. Mapema kuna watu wamekosa inheritance because as long as you don't walk according to the covenant of God, yeye atatembea nawe. But if you walk with the covenant, kuna mambo yatatendeka. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Tusome katika Genesis chapter 9 verses 9 kwa haraka msomi, atusome katika jina la Yesu Kristo. In Genesis, Mwanzo 9 mstari wa 9, kuna mama Mungu anasema nasi, maana yeye anataka afanye agano na yeye, ndio maana alikuja ili akafanye agano upya, ili akafanye agano ambalo halitapatilika, ili akafanye agano ambalo wachawi hawatashindana nalo, ili akafanye agano ambalo litakufungulia milango, ili akafanye agano na wewe ya kwamba biashara yako itainuka. Nataka niseme na mtu mahali hapa ya kwamba agano la Jehova linakufungulia milango mahali hukukubalika jana. Because of a covenant, the door is open for you. Sema amen. There is a door that is gonna be open. Maana Yahweh yeye anasema ya kwamba agano analiweka hata milele. Wapendwa, hata miaka ikizeeka, agano la Bwana linasimama vile. Hata miaka ikisonga, Bwana anasema ya kwamba he is going to give you whatever you desire in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the living God. Amen. We may suffer because of the gospel. Tunaweza onewa kwa sababu ya unyuma. Tunaweza vinyiwa kwa sababu ya unyuma. Matuoto matas. Yes, a covenant. Hallelujah. The Bible says that watu hawa ni watu walioonewa. Watu hawa ni watu waliovinyiwa. Katika Ezekiel 22, mstari wa 29, watu walionewa, watu wa mji, watu walivinyiwa, watu walitumikishwa, lakini because of a covenant, Bwana akasema kwamba halitavutwa mtu mmoja atakaye simama katika mboma ili akaponya mboma. Because of a covenant, your family will not be destroyed. Because of a covenant, maisha yako hautakuwa vile tena. Because of a covenant, kuna mtu atainua biashara na yeye atafanikiwa. Because of a new covenant. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tusomewe Genesis 9 verse 9. Inasema nini? Mimi tazama nilithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, tena na kila kiumbe kilichoko hai pamoja nanyi, pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, ndege hata na mnyama, kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja na kila mnyama wa mwitu pamoja nanyi, wote wanaotoka katika savina, wote wanaotoka katika
safina. Hata kila kilicho hai katika nchi. Hata kila kilicho hai, Bwana Yesu asifiwe, sababu ya hapo. Praise the Lord. Mungu wakati mmoja akaamua kumaliza dunia nzima. Akaamua kumaliza wanadamu walioishi nyakati za Nuhu. Na maandiko yanasema ya kwamba akamwambia Noa ya kwamba sasa, maana nimeona utakatifu ndani yako, kile nahitaji sasa ni ya kwamba ukajitayarishe, maana kuna pigo linaanguka duniani nalo litamaliza kila kiumbe kilicho duniani. Biblia inasema ya kwamba hakana hatua ya kwanza, akamwambia sasa mwanadamu, nijengee sasa safina, nijengee kisafina ambacho wakati ambapo miaka itakapotimilika nitakwambia ingia ndani ili ukajiokoe pamoja na maisha yako na nyumba yako na kila kitu. Bwana sopoa sima. Wakati ambapo Mungu alinena na mtumishi wake ambaye anaitwa Noa, alikirikuwa tu ya kwamba kumekauka sana, ya kwamba kuna mahali ambapo palienda wrong, in some way things were not right. Na mimi nasema ya kwamba wengi walikuwa wameenda katika njia zao, wengi walikuwa wameliarifu agano la Bwana, wengi walikuwa wameingia katika tamaa zao, wengi walikuwa wametumainia miungu ya kigeni, wengi walikuwa wametumainia hata wanadamu. Na maandiko yanasema ya kwamba Noa akaonekana akiwa amemtumainia Bwana. Je, katika nyumba ya Mungu hesia samore anayemtumainia Bwana ili Mungu akanene naye juu ya maisha yake pamoja na uzao wake pamoja na hata wanyama wanaoishi pamoja naye katika jina la Yesu? Noa akapatikana. Na maandiko yanasema kwamba alipopatikana akamwambia Bwana, nitafanya kama uonavyo. Hakana akajenga safina, wakaingia pamoja na jamii yake, wakaingia pamoja na wanyama waliokuwa pamoja naye. Haleluya. Hata wanyama wa mwitu waliingia katika agano. Praise the Lord. Haleluya. Am I speaking to somebody? Kuna mtu ambaye Bwana atafanya agano naye, hata na biashara yake. Kuna mtu anafanya agano na Bwana hata katika maisha yake, hata muona Bwana siku zote. God is making a covenant with you ambalo alitaarifiwa, ambalo litasimamia your 10-year generation to come. Kuna agano ambalo litatangulia mbele yako, hata kama generation ilikuwa kasa, Bwana anasema agano jipya analifanya sasa. Jina la kwamba nani ambaye atasimama wakati ambapo Abrahamu amembarikiwa. Biblia inasema ya kwamba alipomwita Abrahamu, alimwambia Abrahamu, nitambariki wa kubarikio, nitalaani wa kulaani. Wapendwa, this covenant, haleluya, sema this covenant katika jina la Yesu. God is making a new covenant. Akasema Bwana ya kwamba wakati Noa alipokuwa anatoka katika ile safina, maana ya maji kukauka, maana vitu vyote kuwa vimemalizwa vilivyokuwa nje ya ile safina, neno linasema ya kwamba sasa wote wakashuka. Na hapa ndipo mtumishi wa Mungu alipotoa sadaka. Noa akatoa sadaka, akainua mbele za Bwana. Wakati iliteketea, Mungu akaangalia, akasema sasa nitafanya agano. Hakaweka hata ishara ya moya ya rainbow katika anga ya kwamba I am making a covenant with you. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. This covenant. Praise the Lord. Hallelujah. Akaingia kufanya agano na Bwana. Akasema wewe umefanya nikafurahia. Umeinua sadaka hata wakati ambapo vyote vimemalizwa. Lakini you have gone back to what you have. Na mwenitolea sadaka, I am making a covenant. Can there be somebody today ambaye atakayeingia mahali ambapo amemakishiwa na kile alicho nacho, akamtolea Bwana
jina la Yesu Kristo. Mungu ameangalia akaona katikati ya safari kuna wengi waliofuja. Bwana asifiwe sifa. Haleluya. Nakumbuka hatukuanza mimi na Reverend peke yetu. Hatukuanza hata tukiwa na nani mwingine. Nani tulikuwa naye utawala? Hebu inua tu mkono wako. Utawala. Nani tulikuwa naye? Haya, Bwana asifiwe sifa. Watu wachache. Bwana asifiwe sifa. Haleluya. Basi katika hao wengi walivunja agano la kwanza. Wengi walitoka na wakasema nao mimi wacha nienda nikatafuta mahali ambapo nitahudumu. Because of the covenant. Wengi walikimbia huku na huku wakitafuta mahali watapata msaada. But all in all, there was that one man. Mungu alihitaji akasimamia agano. Na Mungu akanifanya koma, nikafanya agano na yeye. Hiyo yangu kuna mambo tuliongea. Na Reverend pamoja na mbele ya Mungu. Nikaenda on a 3-day fasting. I made a covenant. Na watu wengi wangeshangaa sana wakati ambapo tulifanya agano. Nilifanya agano na Mungu. It was funny. Maana hakukuwa the idea of opening a branch. Na nikawa nimeambia Reverend mimi najua siku moja nitafungua. Tutakuwa tukawa tunaambiwa ya kwamba sasa ikifika December tunaitwa committee ile general meeting, tunakaa chini, inaulizwa ni nani yako tayari ili akatumwe kwa sababu ya kufungua branch na kupeleka injili. Haikuwa wakati wa Mungu. By the time of God, because of the covenant, wakati wa Mungu kafikia. Bwana asifiwe sifa. Hallelujah. Katika mambo yote, Mungu ushikilia agano lake. Mungu hakusahau agano. Toka utawala mpaka mahali hapa. Na Mungu hatasahau agano lake kwa ajili ya maisha yako. God will not forget covenant that you made wakati ambapo ulipookoka. Bwana asifiwe sifa. Hallelujah. The road is always tough, but the covenant that stands between you and God ni agano la milele ambalo litakufungulia milango. Maana limetufungulia milango tukala pamoja na wafalme. Kuna baraka tumeziona ni kwa sababu tumekaa chini ya mteule wa Mungu ambaye aliye na agano akaliongoza kanisa, akasimama nasi na tukafikia kiwango we can become male, tuende tupeleke injili. Biblia inasema ya kwamba wakati alipomwita wanafunzi wake thelathini, akawatuma akawaambia, enendeni waliokuwa wagonjwa wakaponywa, waliokuwa na mashida ya kila aina wakutane na Yesu. Bwana asifiwe sifa. Katika mambo yote Mungu alidhihirisha neno lake. He is a covenant keeping God. God transforms weaknesses into his glory to fulfill his purpose. Bwana asifiwe sifa. Wakati tuliitwa, hatukuitwa tukiwa watu tuliokuwa na fedha, tulikuwa na yani na jina. Hatukuitwa tukiwa watu ambao tumejua maandiko. Hatukuitwa tukiwa watu ambao wanaweza sema kuna mahali tunaelekea. Lakini Bwana Mungu kama vile alivyomwita Nauri akiwa anachunga kondoo, alitransform Nauri akamfanya kuwa mfalme. Wakati ambapo he is transforming the life of a person, anahitaji mtu ambaye aliye tayari ili akapate kufikia neema hiyo ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mlango ulio mbele yako ulio wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Biblia inaishi kusema there is always a door before you. Lakini wengi wataona huo mlango. Kile wanaona is the obstacles. Asiseme kwa jina la Yesu. Every obstacle on my way is broken in Jesus name. Maana obstacles zimesimama sana wakati ambapo watu wanahitaji kufikia neema. Obstacles zimekuwa yani vikwazo zinasimama
Mtu anasema hata kanisani sio ni kama nitaenda. Mtu wakati ambapo anasema vile, mwingine anasema ya kwamba nataka niingie pale na kiti cha kwanza nitakachokalia. How we possess my blessing. Anaingia pale akiwa mara ya kwanza, anaambiwa nao receive your blessing. Akitoka hapa milango yake inavunguka. Ili hali mwingine ametoka akisema hata sioni kama nitarudi. But the covenant stands forever. Bwana asifiwe. Ni agano gani ulifanya na Mungu? Kuna wakati ulikuwa umefinyiliwa sana. Haleluya. Kuna wakati ambapo hali zilikusonga. Kuna wakati ambapo maisha yalikuwa yamekaa vibaya. Kuna wakati ambapo hali zako hazikuwa kama hali. Yaani maisha yako ulikuwa unaangalia mbele, unaangalia nyuma, unakosa mbele na unakosa nyuma. Unaangalia kando, haukupata msaada. But the agano la Mungu, the covenant ya Bwana linasimama milele kwa sababu yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa nini tukaandikiwa the testament? Yaani neno la Mungu ambalo ni agano. Biblia inasema kwamba hii ni agano la Bwana. Hallelujah. Wakati ambapo kila mmoja anaposoma neno la Mungu anasoma agano. Praise the Lord. Amen. Na kwa hivyo katika agano la Mungu aliweza likaandikwa. Neno la Mungu alitamki. Na mimi nasema ya kwamba wakati alifanya agano sio ya kwamba mfuatiwe na laana, sio ya kwamba mfuatiwe na mapigo. Hania alitaka sana ukateseke hata ukatafute vile utapata msaada kutoka kwake. Lakini kwa Bwana Mungu yuko pamoja nawe because of the covenant. Wakati Israeli walipokuwa wametoka Misri because of the covenant, hata mahali ya Shamu ilipasuka mbele yao ikatengeneza njia. I want to say in the name of Jesus ya kwamba kwa ajili ya agano la Bwana juu ya maisha yako kuna hali inaenda kutengeneza njia. Kuna mapito sasa yanatengenezwa ambayo hata adui hawezi akapitia. Mali ya Bwana atakufikisha kiwango. Hallelujah. Because of the covenant walipokatika karibu na Yordani, Elia mtumishi wa Mungu Musa akaenda mlimani akawa amekufa na akazikwa. Na ndipo Mungu akanena na Yoshua katika Joshua chapter 1, akamwambia Joshua, sasa mtumishi wangu Musa amekufa, nini ni ambacho kinahitajika? Akamwambia sasa inuka, maana you are the one to take these people to their promised land. Because of the covenant there will always be a person raised because of your help. Hallelujah. Kwa sababu ya agano kuna mtu atainuliwa ili akaleta msaada wako. Kwa sababu ya agano kuna mtu ataguswa moyoni akusapota. Kwa sababu ya agano la Bwana the ministry inasimama. Maana alisema ya kwamba kanisa litalijenga juu ya misingi ya mitume na manabii, na sasa Yesu atakuwa juu ya kura pembeni, na ili agano halitaharibiwa. Ya kuzima haitaweza kuharibu misingi ya wachawi, haitaharibu hiyo kanisa. Bwana asifiwe. So it is because of a covenant. Wapendwa, because of the covenant wewe hautaangamia. Because of the covenant wewe hautaenda kuomba chakula. Biblia inasema, Daudi alisema, I have a covenant na sijawahi ona mwenye haki wa Bwana akiwa naomba chakula, akiwa natafuta mahali ambapo Mungu hayupo. Lakini alitafuta mahali ambapo Mungu yupo, akamwita, Mungu akamsikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo agano la Bwana litasimama milele. Because of a covenant Jordan ilirudi nyuma. Imagine wamebeba sanduku la agano, wakaingia mbele, walipokanyaga maji, maji yakakauka. Israeli wote wakapita. Na to mark this covenant, kuna mawe 12 ambao walioweka pale katikati ya maji katika mto wa Yordani. Na mimi nasema ya kwamba walipopita walitoka na mawe, wakiwa wakaenda wakasema ya Mungu, akanena na akawaambia ya kwamba sasa ikiwa wazao watauliza mawe haya yanamaanisha nini,
pale ni mahali Mungu alitupitisha because of the covenant. Hallelujah. There is a new covenant God is making up. Anaenda kuinua watu ambao watakaoendeleza injili, watakao support the ministry, watakao fungua milango, watakao fungua biashara katika jina la Yesu. Iya ina amen. Hii ni kama imewashangaza. Kuna agano jipya Mungu analitenda. Praise the living God. Can I hear a big amen? Support me in a good amen. I want to hear a good amen, brethren, so that I may give you what the Lord says. God has a blessing. Agano la Mungu alichanganya. Agano la Mungu, the covenant. It's always the same, yesterday, today, and forever. Na wakati ya mambo, Mungu ambaye ni wa agano, anaangalia agano. Agano ni kumaanisha hata ikoma, wachawi wakiungana, wakapigane nawe. Mungu kwa ajili ya agano lake, atasimama upande wako katika jina la Yesu Kristo. We may face so many battles, man, because of the covenant, man, because of his covenant that we are made with the Lord. Elohim hatapata kunywa maisha yetu tuanama leo. In the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Isaiah 43 verses 1. Because of the covenant. Yes, a covenant keeping God. Wapendwa, usiwahi ogopa kufanya agano na Mungu kwa sababu sana sana shida inakuwa kwetu sisi. Maana wanadamu ndio huvunja agano. Lakini Mungu alivunja agano. Bwana asifiwe sifa. Yeye ananidhibitisha kama alinena na Abrahamu nyakati zile za kale. Na mmekuja ile agano ndio limemfanya Yesu akaitwa akakuwa mkubwa, anakuwa akawa the King of Kings, the covenant of God between God and Abraham made Jesus the King of Kings. The covenant between God and Abraham ilimfanya Yesu akawa mfalme. Wapendwa, God can make you somebody. Hata kama ulikuwa chini namna gani, God can lift you to another level. Kuna ground ambayo unafaa kuingia. Kuna mahali ambapo unafaa kupenya. Uingie katika mji wa baraka zako. But it depends on the covenant. What kind of a covenant have you made? Maana wengine walifanya agano, wakawa ya kwamba wamekata tamaa, wakasema sasa hata hii agano sioni kama nitaendea kile Mungu aliniitia. But those who press ahead, nipo mtumishi wa Mungu Paulo alisema ya kwamba maana naliendea kile ambacho kimewekwa mbele yangu kwa sababu ni agano. Bwana asifiwe sifa. Vita ni vikali wapendwa, lakini kuna agano ambalo linasimama na agano hilo alitanguki. Praise the living God. Isaiah 43 mstari wa kwanza mpaka kuendelea chini nasema nini? Lakini sasa lakini sasa Bwana aliyekuruku wewe Christ Lord of Judah, yeye aliyekuumba Israeli, Pastor Mwangi asema hivi usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Simamia hapo. Bwana asifiwe sifa. Mambo haya yalinena wakati ya mambo mtumishi wa Mungu Nuhu alipotoa sadaka mbele za Bwana, alipofanyika mtakatifu mbele za Bwana, akaingiza wanyama akawaokolea, wakaingia katika kisabina na maanaye wakatoka wakiwa hai. Akatoa sadaka mbele za Bwana, akafanya agano, sitamaliza watu kwa maji. Na mwingine sema ya kwamba alipofanya vile, baadaye vijana ambao walikuwa maana ya vizazi na vizazi wakapitishwa katika maji. Israeli wakaingia katika mto, na wakati waliingia mahali ya Shamu ili waone ikatoroka. Wapendwa, kuna mahali itaona watu wa Mungu, kuna hali ambayo itakuona itoweke mbele zako. Kuna mipango ambayo alipanga lakini haitafanikiwa because of the covenant. Hallelujah. Praise the living God.
miaka 400 wakawa wametumikishwa katika kule kwa kule katika Misri, wakatumikishwa na adui, wakawa pale wakitengeneza matofali ya mtini. Umekaa miaka mingi ukiwa sema hakuna, hakuna siku nimewahi kufanikiwa, but today in the name of Jesus, asema Bwana Yesu, affirm your covenant. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano uzima. Nilipo bahari ya Shamu iliwaona ikakimbia. Jordan iliwaona ikarudi nyuma. Ikasema I cannot step when the covenant is ahead. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mateso yatakayoinuka, lakini kwa sababu ya agano Mungu atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. A lamentation. Maombolezo 3:22. Maombolezo 3:22. We have the come. Mungu alifanya agano ambalo ni la milele. Agano ambalo Mungu anataka alifanye upya juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sifa. Na dunia nzima lazima ikasikie na ikajue Bwana yale anayotenda katika maisha ya watu wake katika jina la Yesu Kristo, because of the covenant. Tusomewe Maombolezo 3:22 nasema nini? Ni huruma za Bwana kwamba atuangamii kwa kuwa rehema zake asikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu. Kusema nafsi yangu. Kwa hivyo nitamtumaini yeye. Bwana asifiwe sifa. Agano limefanya huyu mtu akawa ako na rehema. Agano hili ndilo lilifanya tukasamehewa pale msalabani. Agano hili, maana Yesu alikuwa amesema ya kwamba Bwana wasamehe, Baba wasamehe, maana wajui kile wanachotenda. So it is because of the covenant that we have been saved. Ni kwa sababu ya agano tumepata kusamehewa makosa yetu na dhambi zetu, ya kwamba tukapata rehema na neema ya kusogea kiti cha enzi. Because of the covenant. Kuna mtu ambaye anaomba kitu hanakipokea, because the covenant stands forever. Bwana asifiwe sifa. So agano la Mungu alitafanya wewe usiangamie kabla ya wakati. You are not going to perish before your time because of the covenant. Bwana asifiwe sifa. Hallelujah. Nilipojua kuhusu agano na nikajua maana ya agano na nguvu katika hilo agano, because agano linasimamia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na linasimamia kwa ajili ya mwanadamu. Na wakati wote nalikuja kujiuliza, kwa nini Mungu alikuwa anasema ya kwamba kama mwanzo aliongea akasema, Mwanzo chapter 1 verses 1 akasema ya kwamba na tuumbe pale kiendelea chini, maana aliumba vitu vyote, na baadaye akasema na tuumbe mwanadamu. Hakusema nitaumba, kwa sababu hakutumia single self, lakini alitumia agano, because they were three: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wote wakati ambapo waliponena, akasema kwamba na tuumbe mwanadamu kwa jinsi na sura yetu. Bwana asifiwe sifa. So agano ndio Mungu anapenda, na ndipo alituonyesha that unity katika agano. Akasema wawili hawezi kuenda katika safari pasipo kupatana. Bwana Yesu apewe sifa. So tunapoenena lazima tuwe na mapatano, na hilo agano likisimama, maisha yetu tutafanikiwa, na kile tulikuwa tunahitaji tutafanya. Tumeona wengi sana wakinua hata cooperatives, lakini zinaanguka kwa sababu wanaliharifu agano ambalo walianzia nalo. Lakini wapendwa, stick to the covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Siwaambie jina yako, stick to the covenant. Hallelujah. Agano litafanya ukose kukufa mapema. Agano litafanya uishi miaka hata iongezewe. Bwana Yesu apewe sifa. Agano
ambalo lilifanya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ezekia akaongezewa miaka 15 kwa sababu ya agano. Maana Mungu anapofungua kitabu cha kumbukumbu mambo yanabadilika. Because of the covenant anakumbuka kuna agano nilifanya na huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo Mungu akumbuka walifanya na maisha yako wakati yamekuita nao ukaitika ukakumbali kufanya kazi ya Mungu. I want to say this in the name of Jesus. May God remember his covenant in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Praise be God. Hallelujah. Katika Kutoka 34 mstari wa 10 mpaka 14. God is making a covenant. Kuna mambo ambayo lazima yabadilike our mentality ili tukapate kujua agano lina nguvu gani katika maisha yetu na Mungu akapate kutubariki na kututetea katika jina la Yesu. Tusome. Akasema tazama nafanya agano mbele ya watu wangu. Tazama hapa ni Mungu ananena na watu wake wana wa Israeli. Akasema tazama nafanya agano na watu wangu mbele ya watu hawa wote nitatenda miujiza. Hawa watu hawa wote sio wachache, nitatenda miujiza isiyo namna isiyotendeka katika dunia yote. Wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. Haleluya. Na nipo Bwana Mungu akakuja. Yesu akiwa anaondoka akasema, kwa sababu nimewapa mamlaka na mamlaka haya hata mapepo yatasimama mbele yenu kwa sababu ya agano. Kuna mamlaka umepewa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wabeno mikoso ma covenant you have been given the power of authority. Yesu alishinda akaingia hata kufimo akachukua kifunguo cha mamlaka akatoka nacho akasema, because now I have the keys. Kuna watu wataishi because I have the key. There is prosperity in your life katika jina la Yesu Kristo. Basi because of the covenant nataka usimame mbele za Bwana ukamwambia, God affirm your covenant.